Yo, bro. What's up? Sa, acha nikuulize sasa. Ehe, niambie. This is very random, but eh? What is your I am broke amount? Oh, I am broke amount. What is your I am broke amount? Mi yangu tusiongele. Yangu niki exhaust fuliza. Apo nasikia yangu ngai. I am broke amount. Nikiona like apart from Dizzy, nikiona nimeanza kuuma savings. Savings? Mkona savings? Uko na savings? Guys, mimi kiona nimeanza kuuma savings, nianza kuchura kidogo kidogo. Guys, we ni rich bwana. About of it. This a time nilikuanga mimi nikiona nimekula tu matumbo tu nimefuatanisha hivi kama wiki mzima. Enjoy ya bro. Lakini siku hizi nyinyi imekuwa worse. Matumbo wiki mzima guys. Ma, siku hizi imekuwa worse. Hata terere sipati nasikia niki exhaust fuliza nasikia. Sasa hii ujue sisi toka kwa nyumba this sina hata fare. Eh, itabidi upige kagum tu wangu. Kalesa. Yeah. Sasa savings zako tutakuwa tunaguza sasa hivi. Ngori. Nimesikia uko na savings. Ngori. Na kama nimekula yote, kafia mimi nimeichuna mpaka nimesikia eh imeisha kwanza mtu wangu. Kwenda wewe. Kwanza upata fuliza pesa ngapi ndio tusikie tujue. Fuliza yangu? Yeah. Ah mimi naye ni songo mimi. Fuliza yote. Eh, hey, wamenifikishia 700. Yeah. So 700. Si not your ni au ba mtu. Wait, you guys matumia Uber? Kwani utembea nini jiji mtu wangu? Wait, matumia Uber? Jiji unatembea nini? Si unapanda mate hadi nini? Hadi Jogoro tunatembea unafika tao. Una Wow. Life iko ngori hivyo kwako. Hiyo ni ngori. Sawa. Wow. Basi.